Hi, naitwa Monalisa, na hii ni Diko. Leo katika Diko tutajifunza jinsi ya kupika pancakes. Zinabamba kweli na chai. Ukiziserve na mayai ama sausage, perfect. Tutaanza na bakuli letu safi na ndani yake tutaweka vikombe viwili vya unga wa ngano. Naomba uwe makini kufuata vipimo, tumia kikombe cha kupimia ama zinaitwa kwa kizungu measuring cups. Baada ya vikombe viwili vya unga wa ngano tutaweka baking powder vijiko vya chai vinne. Na hii baking powder ndio itasaidia kuweka kufanya pancake yetu iwe kama spongy ama fluffy, iwe laini iwe na hewa. Baada ya hapo tutaweka nusu kijiko cha chai cha chumvi na tutamalizia kwa kuweka vijiko vya sukari vinne vya kula. Sasa hizi pancakes zetu zinatosha kulisha watu watatu mpaka watano. Kwa kama familia ndogo ndogo mko vizuri. Kishamaliza kuweka sukari, tutaendelea kwa kuchukua mchapio ama whisk. Na wewe kama upendi sukari sana unaweza kupunguza kipimo. Kwa tukishachanganya kama hapa, tutaweka bakuli letu pembeni na kuendelea na hatua inayofuata. Na tutaendelea kwa kuleta bakuli lingine safi na tutaanza kwa kuweka vikombe viwili vya maziwa fresh. Kipimo hicho hicho kama cha unga, tumeweka unga wa ngano vikombe viwili, maziwa vikombe viwili, na yasiyo ya moto au ya baridi. Tutaendelea kwa kuweka mayai mawili. Tutaweka siagi iliyoyeyushwa vijiko vya kula viwili, na hii siagi tafadhali isiwe na chumvi. Kama ina chumvi usiweke chumvi kule mwanzoni. Tutaweka pia kijiko cha chai cha vanilla. Alafu tutakwenda kuchanganya kila kitu pamoja. Changanya mpaka mayai na maziwa na vanilla vichanganyike vizuri. Usiogope ukiona hii siagi inaelea juu. Tunavyoendelea itachanganyika. Baada ya hapa, tutarudi kwenye bakuli letu la kwanza lenye viungo vyetu vikavu. Tutachukua na lile lenye mchanganyiko wa maziwa, alafu tutaenda kumimina hivi vya maji kwenye vikavu. Baada ya kumimina, tutachukua mchapio wetu kama kawaida na tutaenda kuchanganya. Narudia tena, ukichanganya changanya mpaka unga upotee, usiwe na mabuja. Baada ya hapo acha. Ukichanganya kwa muda mrefu pancake zako zitakuwa ngumu na hutaki hilo litokee. Kwa hiyo hapa kama hivi tuko vizuri, tunaenda kuendelea na hatua inayofuata ambayo ni kwanza sasa kupika pancake zetu. Yaani hii recipe dakika 30 nyingi. Umeshapika, umekula, umeshiba, umeondoka. Kwenye kupika pancake zetu tutaanza na frying pan kwenye moto wa kati mdogo. Tutaweka siagi kidogo, na hii siagi haina chumvi. Kama una siagi unaweza kutumia mafuta. Tutaipa muda siagi yetu yeyuke, au kama ni mafuta tutayapa muda yapate moto. Yakishapata moto tutachukua mchanganyiko wetu na tuenda kumimina kati kati ya frying pan. Usimimine kwa kuzunguka, mimina moja kwa moja, alafu mchanganyiko wenyewe utaanza kusambaratika ama kuspread. Vitu vya kuwa makini navyo ni kwanza moto, pikia moto mdogo. Ukipikia moto mkubwa pancake itakuwa mbichi katikati kwa sababu hizi kidogo ni nene. Na pia chombo unachotumia kupimia, kama mimi kikombe changu chekundu nimetumia hicho hicho mpaka nimalize kupika pancake ili zilingane size. Sasa ukiona pancake yako imeanza kupata mapovu juu ya bubbles, iko tayari kugeuza. Mapovu haya yanamaanisha ile baking powder tuliyoweka imefanya kazi, sasa ina create ule fluffiness. Kwa tutaenda kuchukua kijiko chetu vizuri na kugeuza pancake yetu. Jamani, mnaona ilivyopendeza? Uzungu wapi? Mbona uzungu umekuja bongo? Tabu tupu. Kwa tutapika tena pancake yetu upande wa pili kwa dakika chache na moto ule ule mdogo, na ikiwa tayari tutaenda kuitoa na kuendelea kupika mchanganyiko wetu mpaka tumalize pancake zote ziive. Baada ya kuiva pancake zetu zitakuwa zinafanana hivi. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Usisahau kufollow, kusubscribe, kulike, comment na kushare. See you guys next time.